Ayala, Mama Paula, moyo usiosamehe ni ule usiotenda makosa tu. Hakuna wimbo wenye jina lako huku mjini, lakini kausikilize tena ule wenye jina la mtaje, utajiona mule Mama Paula. Yaliisha mapenzi yale, yaliisha mapenzi yale, haikuisha imani yake juu yako. Alisimama kwa nguvu kutetea penzi lako. Aligombana na watu wake wa karibu, na akaiomba nafasi ya nyinyi kutunziana siri kama watu mliowahi kushia kila kitu. Basi na hili liishe Kajala. Hakuna kaburi lenye jina la aliyependa nje ya msalaba wake. Hakuna maiti iliyozikwa ikiwa na alama juu ya kuumizwa na upendo wa nani. Hii ni ishara kuwa mapenzi ni siri yenu tu. Mafumbo na picha sio dalili ya kuwa watu wana hekima baada ya umri wao kuwa mkubwa, ila kuwa na busara Mama Paula, na namna ya kumaliza changamoto zenu. Inaweza kuwa ni mwisho mbaya mliokubali watenganishe kipindi kile, lakini vipi kama kichagua uwe mwanzo mwema usiopaswa kuisha kipindi hiki? Vipi hilo Mama Paula? Nafasi pekee inayokuja mara mbili kwenye maisha ya mtu ni ile iliyoshindwa kutumika vizuri mara ya kwanza. Unaweza kufikiria tena kumpa nafasi hii? Akiwa peke yake hatujui kiasi cha machozi yanayomdondoka kwa kukumisi na kumisi kile na tabasamu lako unaolijua wewe zaidi. Tunachojua ni kuwa hesabu kali zishapigwa na sisi tunaofuatilia kila tukio lenu. Yale ni malalamiko ya kuhitaji tena nafasi yake aliyoiacha kwako. Mitandao yetu nyimi vyote Kajala. Mama yake Paula, mwanamke mwenye uwezo wa kuishi kwa kujitegemea na mrembo wa muonekano pia. Mmoja wa jasiriamali wenye matamanio na kila aina mafanikio na njia za kujitafutia kama mmoja wa wanawake wapambanaji nchini kwetu. Tunajivunia wewe Kajala. Leo nimekuambia kitu. Mahali pekee unapotakiwa kuyaweka maneno haya ni moyoni tu, na wala sio popote panapostahili hasira zako baada ya kulisikia hili. Ni rahisi sana kunihesabu kama mmoja wa wapiga debe wa penzi hili uliochagua kuliacha nyuma baada kukosa sababu ya kuliendeleza. Najua kuwa hakuna ugumu wowote wa kuniona kama chawa kwa sababu ya kuongelea kuhusu kuanza tena upya kwa kile ambacho ulishakimaliza zamani sana. Nisikilize Mama Paula. Kwenye ratiba zako za watu unaopaswa kuwapa imani ya moyo wako tena, mweke hamo. Kwenye muda wako usiopaswa kupotezwa bure, muhesabu kama mshika saa yako kama zamani pia. Namsikilize. Mapenzi yana lugha pana sana. Kama unayoishi wataamua kuyapa sikio. Niamini mimi, wewe na chinga mlipendezana sana. Mkakoseana, mkaumizana. Hakuna moyo usioumia, hata ule uliochagua kudharau maumivu yake. Nisikilize Mama Paula. Wapi naishi sentensi ukishindwa kumsamehe mtu, basi unapaswa kumwomba radhi wewe. Kwako imekaa wapi kauli hii Kajala? Ni kweli, njia aliamua kuondoka bila sababu haipaswi kurudi akiwa na sababu pia. Ni kweli. Asante kwa muda wako Kajala. Na kukumbusha tu kuwa kama una uhakika wa kutomkosea mtu baada leo, basi usijifunze namna bora kuomba msamaha kesho. Na kama hujalielewa lile bango, nitamshauri chinga. Sasa hivi fuate tatu kwenye paji la uso.